sio poa venye wanafanya watu. Wangetupatia at least hata kama ni leo wakakuja kujieleza. Si watu wamefika wana gari linaingia gonga gonga watu kutaka kujua. Watu wakitaka kujua ni nini wewe unapigwa risasi, unapigwa hiyo tear gas kila mahali, watoto ndani ya nyumba kupigwa tear gas, kuna watoto pia huko ndani. Kila mtu akitoka macho aone yani mtu wa kuoa kweli yani. Ya kusema kweli sipo hata nyingine ndio inaona inapita yani mbele yangu. Hizi ndio vifaa wanatumia kutuumiza sisi. Mwenzangu ampigwa ya shingo, mwenzangu mwingine akapigwa ya mkono, mtoto akaguswa nao ya mbavu. Sasa hii ni tabia gani jamani mnatuonyesha sisi? Sio mnatuonyesha unyonge tu serikali yetu ama ni unyonge mnatuonyesha? Hatusikii vizuri jinsi mnavyofanya. Sawa. Mama ni hapo kwa sababu na babangu ndo mwenye hapa. Eh. So mimi nimezaliwa hapa, hata kuna first born wetu ana 45 years old ambaye amezaliwa hapa. Ambapo sisi hapa tuko watu kama 12. Eh, tumeisha hapa muda mrefu na document tuko nazo. Tuko nazo agreement tuko nazo, lakini kila tukitafuta total deed ndio wanatupeleka hivi na hivi. Total deed ndio hatupe, lakini document zote tuko nazo za hapa. Sasa mabonyenye wamekuja tuvunjie hapa. Wamekuja tuvunjia, hatuna mali kwa kwenda. Hatujui tufanye nini. Kwa hivyo serikali tunaomba msaada, mtusaidie. Tujue mahali venye mtatusaidia. Juzi walikuja kwa kile kijiji kingine kule wakatolewa. Leo wamekuja kile kule kwa Membe Poa. Wakatolewa. Sasa wamekuja hapa, wamekuja vamia hicho kijiji, hata hatukupa notisi yoyote. Wamekuja tu wakavunja. Kuna watoto wadogo hapa wachanga mwingine anapigwa risasi wameumia, mwingine anapigwa hapa sasa amelazwa huko hatujui kama hali yake iko vipi, mwingine anapigwa mbavu hapa, mwingine anapigwa mguu. So serikali inaona kidogo iangalie hili swala ili kutusaidia. Fahamu na watoto wanapigwa risasi, mmoja ni mtoto wa miaka 4, na tumeona masuala haya yamezidi hususan pwani. Kila kukicha watu maskini wanadhulumiwa na mabonyenye, especially crime land kama hizi. Kwa hivyo serikali lazima waangalie jambo hili. Maana yake sasa inaleta a lot of insecurity. Polisi wanatumiwa na mabonyenye kuumiza raia. Na imekuwa ni mpata mshike tangu asubuhi, na tumeona properties imeharibika na yote. Polisi pia lazima wawe responsible. Na vile vile tunaelezea community mrestrain. Hapana tumia pia nguvu nyingi. Wakija mnakaa tu chini, ni right yenu kupicketing. Lakini polisi leo tutawalaumu, wametumia live bullet, wametumia polisi machozi nyingi sana kuumiza raia na wamepiga watu risasi. Kwa hivyo jambo hili ni si jambo geni hapa pwani. Ni kuwa wanyonge kila kukichwa wanaumizwa. Kwa sasa lazima tufate mkondo wa kisheria. Sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tutawa advise legally. Tutaangalia ni jinsi gani mwafaka ili to lodge complaint kwa njia ya sheria. Tusichukue sheria mkononi mwetu, hii nchi kuna sheria, na aliyetumia nguvu nyingi zaidi ama kuumiza raia lazima pia awe responsible. Tutamfuata kwa njia zote. Tunavyoongea MCA wa hapa pia ameshikwa na yuko ndani, na hii inaleta ghadhabu. Watu wanakasirika kwa nini kiongozi wao ameshikwa kwa kuuliza tu court order. Kwa hivyo tunaona serikali, polisi wao wanatumika sana mabonyenye, na yote ni mwenye nguvu mpishe, na haitafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Tuko na sheria na tutafuatilia jambo hili.